yangu ndio vitu kama hivyo. Na life ya sasa ni ngumu sana ukilinganisha life ya kitambo. Especially kama mafuta sasa hivi sivyofanya kazi ya taxi. Unapata taxi kama unafanya kazi, ni kama unafanyia serikali kazi, serikali kazi. Juu na ndio unapata kazi umeweka mafuta. Bila kwa historia ya uhuru kuatakiwa. Kama kuna makosa yaliko yanayotakiwa ni sawa. Sioni kama kuna kwa wote. Lakini kama ni kisiasa sioni kwa mzuri. Maandamano sio mbaya kwa sababu inachangamsha serikali. Hata ingawa sisi watu tunaandamana kiroho, sisi tuwezi tokezea kwa pigo risasi ama tuwe mara. Lakini tuna support 100%. Kwa sababu sasa hii kuna mtu amekosa hope. Hata kina pale mbele ya polisi, yeye amefika tu mwisho, hata kufa yeye ana shida yani. Amefika mwisho yani. Mwisho wa maisha. Sio kama walifanya mbaya juu kama kuna kijana yake kuna bunduki tatu. Na mimi sina hata nini na mimi nakaa kwa raia. Sio kama kuna mbaya. Lakini kama ilikuwa kisiasa sio vizuri. Ikiwa ikiwa wafanya kwenye kuna faa, lakini siku ni siyasa wanaingiza Kupia wanafama wa heshimu Former president, wanafama wa heshimu Hapo wa mafuta hapa kwanza na mwenye mafuta hapo Nikapa wanafanyia serikali kazi Nikapa hizi ni sasa tumekuwa serikali siyo Nikapa tumeruti siku ya mzungu Nivenye mzungu sasa onekane mbozi nyeusi sasa Lakini zaimu kwa mafuta Mafuta kwa shida saa hii, nivenye tuwezi hama Kenya Ikipeo jia kuwa makeja na hama, hajina siyedi hama kimiti kwa nukisirenzi bali.